Samuel Nganga, mimi ni mkaaji wa hapa, tunafanyia biashara hapa, na kutoka saa 10 ndio hii moto ilitokea. Na kama hizi gari za zima moto zikekuja, hii moto haigefika huko imefika. Kwa hivyo mimi kenye naweza omba magavana wote wawili wa pande ile na pande hii, kwa sababu hapa tuko Nairobi, tuko kaunti ya Nairobi, pande ile tuko kia kaunti ya Kiambu. Kama hii kaunti na Nairobi, hapa tuko na post ya chief. Kama unaweza tusaidia waweke zima moto hapo, hii moto kwa sababu inachomeka ni kama every year inachomeka. Kwa sababu last year pia ilichomeka tu mwezi wa 8. Sasa hii pia imechomeka tu mwezi wa 8. Kama hiyo gari ingekuwa hapo, hatungefika hapa. Na pande ile pia kuna mahali kunaitwa kwa Dio. Kama wangetuwekea gari ya moto hapo, gari zenye zimetoka Ruiru hakukuwa na gari, zilikuwa Kiambu. Before zitoke Kiambu zifike, hii moto ikawa imeenea. Hata jeshi wamesaidia, na pia hizi vitu za Nairobi pia zimechelewa. Lakini kama wageshikana watuwekee gari pande hii na gari pande hii, hatungechomekewa. Ya tatu, ningeomba kama kuna watu wanaweza kuja kutusaidia, kwa sababu saa hii kuna sio millions, billions zenye ziko hapa. Kuna watu wanalipa maroon, kuna watu wamechukua maroon, kuna watu walimwaga bao zao jana Saturday, kuna watu walikuwa na vitu zao za mattress zilikuwa tu hapa zimechomeka. Kuna watu pia wanauza chakula, na pia tuko njaa saa hii, hakuna kazi inaendelea. Kwa hivyo hata hizo materials za kujenga hakuna. Kwa hivyo kama hata pia gavana wetu tunamtambua kaa Sonko, kaa anaweza kuja saidie watu, tunaweza furahia. Kwa majina naitwa Naftali Madhege, mimi ndiye mheshimiwa hapa MCA. MCA hapa Gezurai 44. Yeah. Kwanza natuma labda bizangu kwa wale wote waadhiriwa wa hii area, sababu ni watu wangu na ninajua they are hard working. Now for 1000 people ambao wamepoteza biashara yao leo. Over 100 million zimepotea. Juu hawa watu ni hard working, walikuwa na their machineries, na ni watu ambaye walikuwa natengeneza vitu ambaye ni very expensive, na zote hakuna hata moja wame save. Kwa hivyo nauliza wale watu ambaye were witches, serikali, county government, wakuja wasaidia hawa watu. Tuketi chini tuone vile tunasaidia hawa watu.